زممنكمكنن جهاد شيدششملل خرسشمخ لميل خرا

kwa mara nyingine tena karibu mpendo msikilizaji wa redi wa na msomaji wa vatican news katika tafakari ya masomo ya dominika ya pili ya pasaka dominika ya huruma ya mungu dominika hii ni siku ya nane katika octava ya pasaka ivyo tunahitimisha siku za oktava na kuendelea na kipindi cha pasaka hadi dominika ya pentekoste somo la kwanza kundi zima la waamini lilikuwa na umoja roho moja na moyo mmoja huu ni umoja wa jumuiya na ushirika hakuna mtu alidai kuwa na matumizi yake mwenyewe na chochote alichokuwa nacho kilikuwa ni mali ya pamoja hakuna uchoyo wa mtu binafsi na ushindani ambao unaashiria jamii yetu leo kwa sababu hiyo hakuna hata mmoja wa washirika wao aliyekuwa na uhitaji alikosa kwa sababu wale waliokuwa na mali walitoa kwa jumuiya kisha iligawiwa kwa wanajumuiya ambao walikuwa na uhitaji injiri inasema wanafunzi wake wako ndani ya nyumba na milango imefungwa kabisa kwa sababu wanaogopa kwamba wakiwa wafuasi wa karibu wa yesu wao pia watastahili kukamatwa na kuadhibiwa maneno ya uhakikisho waliyokuwa wamepewa hapo awali yamesahaulika ya kuwa yesu atafufuka siku wanamwona yesu amesimama katikati yawo ingawa hawatambuwi kuwa ni yeye mara moja ukweli kwamba anaweza kuwepo licha ya milango iliyofungwa inaonyesha kwamba yeye si sawa na hapo awali kwamba yuko kwa njiya mpya ana wasalimu amani iwe kwenu ni salamu yake ni salamu ya kawaida yake ya kiyahudi ya shalom. lakini piya ni salamu inayo kuwapa moyo kuwaondoa hofu woga wasiwasi na mahangaiko waliyo nayo anawaonyesha mikono na ubavu wake yeye siyo mzimu usiyo na mwili bali ni yesu yuleyule aliye kufa msalabani lechakuwonesha hayo yote bado anarudiya salamu yake amani iwe kwenu sura 20, 21. anaendelea kuwapa utume akisema kama vile baba alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi kisha akawapulizia pumzi ya uhai akisema pokeeni roho mtakatifu baada ya hapo anawapa utumi wao akisema kwa wale ambao mnawasamehe dhambi zao wameondolewa kwa wale ambao mnawafungia dhambi zao zimefungiwa Yohane, sura 20. 23, wa sakramenti ya kitubio yesu anawapa mitume uwezo wa kuondoa dhambi kwa jina lake huruma ya mungu kwa mwanadamu kazi inaendelezwa na mapadre na maaskofu huo ndiyo utume wao wa kimsingi ambao juhudi yao yote ni kurudisha mahusiano sahihi kati ya mungu na watu wake na kati ya watu wenyewe lengo kupatanisha maana sakramenti ya kitubio huitwa pia sakramenti ya upatanisho lakini pia walipendana wao kwa wao katika jumuiya zao na wakawa mawakala wa amani na upatanisho na haki ambayo inafungamana na injili na somo la kwanza pamoja na hayo kuna wengine walionyesha hali ya kutoamini kile walichoambiwa na wengine juu ya ufufuko wa yesu walisahau yale walioambiwa kabla alipokuwa pamoja nawo kabla ya kifo akisema kuhusu kufa na kufufuka kwake mfano ni tomaso alipoambiwa kwamba wenzake wamemwona bwana alisema hata amini hadi aone kwa macho yake alama za majeraha na kuweka mkono wake kwenye jeraha lililokuwa ubavuni mwa yesu tomaso anawakilisha wengi hata nyakati za sasa hayo aliyohitaji tomaso wiki moja baadaye kama lewo wakiwa pamoja na milango yote imefungwa kwa hofu gafula yesu alikuwa katikati yawo baada ya salamu ya kawaida ya amani iwe kwenu alimwita tomaso mbele na kumwambiya aingize vidole vyake katika kovu za misumari naone mikono yake tomaso alijibu bwana wangu na mungu wangu bwana akamwambia wewe kwa kuwa umeniona umesadiki waheri wasiyoona wakasadiki pendwa msikilizaji mambo tunayopata katika masomo ya dominika ya pili na dominika ya huruma ya mungu ambao ni fundisho kwetu ni kama ifuatavyo aliye hai humshangaza kila mtu ikiwa kuna jambo ambalo wanafunzi hawakutarajia ni kwamba yesu kristo akifufuka kutoka wafu angerudi kwenye uzima na kuonekana kwao bila kupoteza utambulisho wake msulubiwa ndiyo maana tomaso alihitaji uthibitisho aliwashangaza wanawake waliokwenda kaburini na kulikuta tupu anawashangaza pia wanafunzi wawili wakielekea emau anawashangaza wanafunzi waliokusanyika kwenye nyumba kama tulivyosikia wakifikiri mzimu kwa nini wanashangaa ikiwa waliamini katika ufufuo wa wafu na walielezwa mara nyingi kwa nini wanashangaa ikiwa walikuwa wamemwona lazaro ndugu ya malta na mariamu akifufuliwa na yesu kwa nini wanashangaa wakati yesu alikuwa amewatabiria mara kadhaa wakati wa huduma yake ya hadharani inawashangaza kwa sababu kile ambacho macho yao yanatafakari ni kitu ambacho hakijasikika wao kama wayahudi wazuri walielimishwa na waandishi na mafarisayo waliamini katika ufufuo wa wafu lakini si kwa wakati bali mwisho wa nyakati inawashangaza kwa sababu ufufuko wa kihistoria his wa yesu ni kisa cha pekee na ni tofauti kabisa na ule wa lazaro bindi ya yairo na ule wa mwana wa mjane wa naim yesu yule yu hai lakini maisha yake si sawa kabisa na yetu ni maisha tofauti mapya na bora zaidi inawashangaza kwa sababu ni jambo moja kusikiliza kuelewa na jambo jingine kabisa kupata uzoefu wanafunzi hawasikii kwamba yesu ana, atafufuka kutoka kwa wafu siku ya tatu wanamwona na kumsikia amefufuka wanamwona kama mshindi wa kifo anayeishi milele jambo la pili baada ya ufufuko aliwapa yafuatayo Moja, anawapa amani amani yake walihitaji kwa sababu walikuwa wakitetemeka kwa hofu walimhitaji ili kuyanyamazisha akili na mioyo yao wakati wa sasa na wakati ujao jambo la pili anawapa utume kama vile baba alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi kwa miaka mitatu wamekuwa wakishiriki utume wa yesu na njia ya kuutekeleza sasa yesu anawazindua ili kuendeleza kazi yake katika uyahudi katika samaria na katika miisho ya ulimwengu jambo la tatu anawapa roho mtakatifu ili waweze kutekeleza utume wao kwa ujasiri na uhuru ndani bila kutenganishwa na utume wa yesu kristo atafanya kazi yao ya kitume kuwa na matunda jambo la nne anawapa uwezo wake wa kusamehe dhambi kwa kuwa ni mungu pekee anayeweza kusamehe dhambi watazisamehe tu katika jina la yesu kristo na kwa uwezo wa, wa nguvu ya kimungu msamaha huu ni jambo ambalo kila mtu anahisi hitaji lake kwa sababu akiwa mkweli atajikuta jambo la tano anawapa upendo wake wa kujishusha kama ilivyotokea kwa tomaso ili kuimalisha imani yake anasema nyosha kidole chako na uwangaliye mikono yangu unyoshe mikono wako na utiye ubavu wangu wala usiwe asiyamini bali mwenye jambo la sita anawapa uwezo wa kulijenga kanisa kwa njia ya mahubiri na maombi wakufanya ishara na maajabu mengi hasa uponyaji katika jina la yesu msikilizaji ulikuwa nami katika studio za redio vatican Padre Efrem Sigara osa wa shirika la mtakatifu agustino roma, roma